si mwenye busara. Hapo zama za kale katika himaya ya mbali, paliishi mzee mmoja katika nyumba moja ndogo. Alikuwa maskini sana na angeteseka sana kama isingekuwa kwa binti yake mdogo Leila. Alikuwa binti mrembo na mwenye furaha na alikuwa na busara kama urembo wake. Kila siku angetoka kuelekea sokoni na kuanza kuomba msaada. Ila hilo halikumwezesha kupata mlo wa kutosha. Siku nyingine wangeshinda na njaa. Usiku kama huo, mzee yule aliketi na kumtizama binti yake kwa huzuni, huku akiimba nyimbo fulani. O mwanangu, samahani kwa kuyapitia maisha haya magumu. Natamani ningekupa zaidi. Usiwe na wasiwasi baba. Mimi nafurahia kila kitu unachonipatia. Na basi kwa chajio cha leo, niachie mimi. Kesho nitatia juhudi zaidi. Ila mzee yule bado alikuwa na huzuni. Alimpenda binti yake sana na alitaka kumpa kila jambo zuri. Alikesha macho usiku kucha, akiwaza ni nini cha kufanya. Aliutazama mwezi uliokuwa uking'aa sana, akitumai kwamba utampa majibu. Siku iliyofuata, mzee yule akaelekea kwenye kasri. Pindi mfalme alipomwona yule mzee, alimtazama kuanzia juu hadi chini, akijiuliza je, angetaka jambo gani? Mtukufu, ni heshima kubwa kuwa mbele yako. Nimekuja hapa kuuliza iwapo mtukufu unaweza kunipa sarafu kadhaa za dhahabu kwa leo tu, na sitawahi agiza chochote kutoka kwako. Huyo mzee amekuja amevalia matambara, lakini anazungumza kama mheshimiwa. Inawezekanaje? Ewe bwana, ni nani aliyekufunza kuzungumza vizuri? Ni binti yangu amenifunza kuzungumza, huku akisema kuwa maneno hayana thamani kwetu. Yeye ni mwerevu na mimi singekuwa kitu bila yeye. Basi wacha nijaribu kuona alivyo mwerevu. Chukua haya mayai kwa mwanao na umwagize kuangua vifaranga kutoka hapo. Ikiwa tafanikiwa, wewe utatuzwa. Lakini ikiwa hutaweza kuyangua mayai, utaadhibiwa. Yule mzee akavunjika moyo. Akaregea nyumbani kwake kwa huzuni nyingi na kumueleza binti yake kila kitu. Mpendwa wangu, tufanye nini? Haya ni mayai mazuri mfalme ametupa. Kwa nini? Mayai haya yamechemshwa, hayawezi kuanguliwa. Nini? Basi tutaadhibiwa sisi. Usihofu baba. Wewe nenda kapumzike na mimi kwa hakika nitapata jibu kwa hili. Yule mzee akaingia ndani kupumzika. Akamwacha Leila akifikiria kuhusiana na mayai. Jioni, Leila akaenda kuzungumza na babake, aliyekuwa katika hali ya wasiwasi mno. Baba, hebu nisikilize nitakachokuambia. Chukua haya maharage yaliyochemshwa, kisha ukayapande kwenye shamba. Mfalme atakapopita, wewe sema kwa sauti, "Oh, wacha maharage yaliyochemshwa yakue na mazao yawe mengi." Na atakapokuuliza kuhusu hilo, mwambie inawezekana kama vile tu mayai ya kuchemshwa yataangua vifaranga. Yule mzee akafanya kama alivyoagizwa. Na pindi alivyoanza kulima konde, mfalme akapita karibu naye kwa farasi. Wakati yule mzee alipomuona akasema kwa sauti, "Oh, wacha maharage yaliyochemshwa yalete mazao mema." Mfalme alishangazwa kusikia haya. Akasimamisha farasi wake na kumuita yule mzee. "Niambie, inawezekanaje kupata mazao kutoka kwa maharage yaliyochemshwa? Hiyo haiwezekani." "Oh, lakini inawezekana mtukufu. Kama inavyowezekana kuangwa vifaranga kutoka mayai yaliyochemshwa." Mfalme alishtushwa sana aliposikia majibu yake mzee. Aligundua kwamba ilikuwa ni binti yake yule mzee. "Vizuri sana. Haya, chukua taa hizi na uzigeuze kuwa kamba na kitambaa cha meli na chote kinachohitajika kuendesha meli. Kama hutaweza, wewe utaadhibiwa." Yule mzee maskini akarejea nyumbani akiwa amehuzunika zaidi wakati huu. Kwa mara nyingine akamhadithia binti yake yote yaliyotokea. "Usihofu. Yote yatakuwa sawa. Ni usiku. Twende tukalale na kesho tutapata jibu letu." Siku iliyofuata, Leila akampa babake kijiti kidogo cha mbao. "Peleka hii kwa mfalme na umwambie iwapo ataweza kulikata gurudumu hili likizunguka na apite kati, basi na mimi nitafanya chochote atakachosema." Hivyo yule mzee akaenda kwa mfalme na kumpatia ujumbe aliopewa na Leila.
Kwa hakika mwanao ni mwerevu. Ila bado sijafa moyo. Chukua kikombe hiki kwake na umwambie kuwa akitumie kuchota maji yote ya bahari ili iweze kukauka kama konde. Fanya hivyo, la sivyo hutaishi kuona kesho. Hivyo mzee akarejea nyumbani kwake kwa hofu kubwa, huku akikibeba kile kikombe kwa makini, mara hii akizungumza na Leila alitokwa na machozi. Leila, mfalme hatimaye amenipa kibarua kigumu. Ameniagiza kuwa kwa kutumia hiki kikombe, lazima uchote maji yote ya bahari. Kikombe kinapendeza sana, vizuri sana. Nitakuwa na jibu la mfalme mwisho wa siku ya leo. Usihofu baba, kwani sitoruhusu chochote kibaya kitufike. Siku hiyo, Leila mwenyewe alikwenda kwa kasiri la mfalme. Mfalme alibumbuazwa na urembo wake. Umekuja hapa kukubali kushindwa? Sio hivyo mtukufu. Nimekuja kukuomba iwapo utakuwa mkarimu zaidi kuweza kuzuia mito yote kutoingia kwenye bahari. Hapo ndipo ambapo mimi nitaweza kuikausha. Mfalme alishangazwa jinsi binti yule alikuwa mwerevu. Umefanya vyema katika mitihani yangu yote. Lakini wacha nikuulize maswali, nione jinsi utakayoyajibu yote. Niambie, nini kitu cha mbali sana mtu anayeweza kusikia? Mtukufu, kitu cha mbali sana ambacho mtu anaweza kusikia ni radi. Na pia uongo. Uko sahihi. Niambie basi, ndevu zangu zinagharimu nini? Ndevu zako mfalme wangu zinagharimu siku tatu za mvua katika majira ya joto. Jibu lako limenipa raha kweli. Lazima utakuwa binti mwerevu sana katika himaya yangu. Nitaheshimu ahadi yangu na kumpa babako sarafu nyingi za dhahabu atakavyo. Oh, asante mfalme wangu. Wewe ni mkarimu sana. Ila ningependa kukufanya uwe malkia wangu. Je, unaweza kukubali ni kuowe na uishi kwenye kasri na mimi? Leila hakutoa jibu lake mara moja. Ila aliwaza sana alichoambiwa na yule mfalme. Mtukufu, mimi nitafurahishwa sana iwapo utanioa. Lakini nitafanya hivyo ikiwa utaniahidi jambo moja tu. Bila shaka. Na hicho kitakuwa nini? Niahidi ya kwamba iwapo kama kuna siku nitakukasirisha na uniambie nitoke, niruhusiwe basi kuchukua kitu kimoja ninachokipenda katika kasri. Hiyo ndio unayoomba tu. Vizuri, bila shaka. Nakubali nalo. Mfalme na Leila wakaoana katika sherehe iliyofana zaidi siku iliyofuata. Wote walipendana sana na waliishi kwa furaha na mapenzi tele. Ila jinsi mfalme alivyozeeka, alianza kuwa na hasira mbaya sana. Angegombana na kila aliyemhudumia. Siku moja, aligombana kwa kiasi kikubwa na malkia wake. Unadhani wewe ni mwerevu kuniliko mimi? Nimechoka na wewe. Toka kwenye kasri hili na urudi kule ulikotoka. Utakavyo mtukufu, lakini naomba uungane nami katika kinywaji kwa mara ya mwisho. Baada ya hapo nitaondoka na sitawahi kurejea tena. Lakini Leila akatia dawa ya kulala kwenye kinywaji cha mfalme, na pindi alipokunywa mfalme akalala usingizi mzito. Akamchukua mfalme hadi katika kijumba chao cha kale. Alipoamka alishtuka sana kujipata hayupo katika kasri. Alimuona Leila ameketi kando yake na akakasirika. Umenileta wapi wewe, mwanamke asiye na adabu? Wewe utaadhibiwa kwa kuteka nyara mfalme. Tafadhali, usinikasirikie. Unakumbuka ahadi ulioniwekea kwamba iwapo utaniambia niondoke, basi naruhusiwa kuchukua kitu kimoja kile ambacho nakipenda katika kasri. Na kwa kuwa nakupenda wewe zaidi, basi nilikuchukua wewe. Mfalme aliona vibaya kwa kile alichomfanyia Leila. Kweli alitambua jinsi alivyopendwa na mke wake. Nisamehe mpendo wangu. Nina bahati sana kwa kuwa nilimuoa mwanamke mrembo na mwerevu kama wewe. Mfalme alikwenda kwenye kasri na malkia wake. Wote wakaishi maisha marefu yenye furaha na hawakuwahi kugombana tena. Na iwapo wangegombana, malkia alikuwa pale kurekebisha mambo yote.